Hi darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo. Leo tupo kwenye makeup, nitaonyesha namna ya kutoka hapa nilipo. Yani nitapaka makeup kutoka hapa, kuja hapa, kwa hiyo before meets after. Na mbali na hapo, nitajibu maswali yenu mbalimbali ambao mmeuliza. Nimepitia video zangu za makeup nyingi. Kuna maswali ambao nimekutana nayo wengi mmeuliza. Kwa hiyo nitachagua ambao yameulizwa zaidi na nitayajibu hapa. Huku naendelea na hii tutorial. So cha kwanza napaka primer. Kumbuka nimeshapaka wanja kama ambavyo unaona nimepaka wanja na nimefanya makeup yangu ya jicho, nimebandika kope. So nimemaliza kwenye hiyo sekta. Ya na video ya wanja guys, nitaweka link kwenye description box. Kwa hiyo primer, naanza kuprime uso. Kuprime uso natumia primer ya ambayo ni kavu, ambayo ni matte, kwa ajili ya kwa sababu ngozi yangu ina mafuta. Umeweza kuona ina mngao, ngozi yangu inang'aa sana. So yeah, ngozi yangu ina mafuta, kwa hiyo natumia primer ambayo iko matte. Kwa napaka zile sehemu zote ambazo unakuwa na mngao kwenye paji la uso, kwenye chini ya macho, kwenye kidevu. Sometimes napakaga uso mzima. Kwa kama mfano leo naona uso wangu mzima umejaa mafuta, lakini sana napaka sehemu ambazo zinatoa mafuta zaidi. So yeah. So swali la kwanza mtu kauliza, nimekuta hili swali mtu anauliza wapi anaweza kupata makeup. Ili linaulizwa mara nyingi sana na watu wengi sana wameuliza kuhusu hilo swali. Guys, kuna maduka mengi sana ya makeup na yanatofautiana. Kwa mfano tuseme kama kuna Flama wako Mlimani City, wako Kariakoo pia kama sikosei. Yeah, kwa hiyo yeah, Flama unaweza pia ukatafuta page yao kwenye Instagram ukawapata. Kuna Mac wako pia Mlimani City, kuna Atsoko. Yani maduka yako mengi ya makeup na yote yana range za bei tofauti. Hao ndio maduka ambayo na uhakika wanauza bidhaa ambazo ziko original japo bei zao ziko juu, lakini pia unaweza kupata makeup nzuri ambazo zinaweza kupa matokeo mazuri ukapata Kariakoo sweethearts. Yeah. So nimejibu hayo maswali, na ukienda jaribu kuwauliza wanaokuuzia makeup, yani wakupe maelekezo kitu gani, waeleze kitu gani unataka na waeleze ngozi yako ya aina gani. Ya so nimesha prime uso kama ambavyo unaona kwenye mashavu, chini ya pua au pembeni, kwenye ukitabasamu kuna mistari uwaga inatokea. So mimi uwaga na prime, natumia primer ya macho, yani ya eyeshadow kutoka MAC, inaitwa MAC Pot Paint. Paint pot, I think paint pot au pot paint, I mean paint pot. Yeah, naitumia hiyo kupaka umo kwenye smile lines, kwenye mistari ambao unaona nimepaka umo pembeni, ambao ukismile ukitabasamu hivi mistari inatokea. So naitumia hiyo, inanisaidia sana makeup yangu isichuje umo, na nimetumia inaitwa soft ochre. Yeah, niliona kuna YouTuber anatumia na mimi nikajaribu nikaona inafanya kazi vizuri. So until maybe tunavyoendelea na kuendelea kufanya makeup, I mean video za makeup, taendelea kuonyesha hizo bidhaa. So baada hapo nimetumia foundation baada ya kuprime uso. Kabla hapo nimeziba madoa kwa kutumia concealer ya orange. Pia nimepaka foundation. Foundation ambayo nimepaka ni MAC NC50, ndio rangi ya ngozi yangu. Kuna wengi ambao walikuwa wananiuliza napaka foundation rangi gani, so hilo ni swali lingine. Foundation ambayo mimi napaka inategemea na kampuni. Kwa mfano kwenye MAC napaka hiyo NC50. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo rangi ambayo napaka. So nimejibu hilo swali, lakini kwenye Maybelline napaka namba 340. Kwenye Revlon Color Stay napaka namba 400 ambayo ni caramel. Kwa hiyo inategemea na kampuni. So usitegemee kwamba kampuni hii ya foundation itafanana na kampuni nyingine ya foundation. Nani rangi wanakuwa wanazikategorize kwenye mifumo tofauti. Kuna wengine wanatumia namba kuanzia moja mpaka na kuendelea, wengine wanatumia namba 100 na kitu. So zinatofautiana sweetheart, kwa hiyo ni ngumu kujua. Yaani nitaelekeza kwa baadaye kwenye darasa langu ambalo naliandaa guys, jinsi ya kutafuta ya kujua foundation ya rangi yako, jinsi ya kuchagua. Yaani vitu vingi sana kuhusiana na makeup. So baada ya kupaka foundation, mimi nimeanza na kucontour. Most of the time waga naanza na I don't know. Sometimes naanza na contour, sometimes naanza na highlight. So yeah. Hapo nimecontour kwa kutumia Black Opastic Foundation ambayo darkest shade ambayo iko dark. So nimeitumia hiyo kucontour uso wangu kama ambavyo unaona. Kucontour ni kuficha maeneo ya uso ambayo hutaki yaonekane sana.
Kwa unajaribu kuyaficha au kuyapunguza au kuyafinya yaweze kusinyaa yasiweze kuonekana sana. Kwa mfano mimi na komwe kubwa umeona hapo nimepaka hiyo concealer au foundation nyeusi. Unaweza kutumia concealer au kutumia foundation kwenye kuhighlight na kucontour. Kwa hiyo natumia hiyo black opastic foundation kwa ajili ya kucontour. Paji langu la uso ni kubwa guys, kama ambavyo unaona nimebarikiwa komwe. So na likontua na hakikisha na kontua sehemu kubwa ya uso wangu. Kwenye mashavu pia na kontua ili kutengeneza ule mfupa wa shavu, yani inakupa shape uso. Uso kabla hauja highlight na kukontua unakuwa hauna shape guys. So yeah. Kwa unatengeneza shape ya uso wako. Yeah. So bado naendelea. So swali lingine mtu ambalo ameuliza kwamba amesema kwamba watu wengi wanalalamika na sio mmoja, mtu akipaka makeup inakuwa haikai sawa. Haikai kama mtu ambaye anamtizama kwenye YouTube amepaka foundation, amepaka makeup imekaa vizuri. Guys, makeup ipo kiundani zaidi tofauti na vile ambavyo tunaona YouTube tunaelekezwa vitu au mtu anapaka makeup na wewe unahisi kwamba ukipaka vile na wewe itatokea vile. Hapana. Inabidi usome makeup kiundani ujue yani kiundani kipi iki kinapakwa hapa na kwa sababu gani. Yani kila unachokipaka kinakuwa kina sababu yake. So ndio maana mimi mwenyewe nimefanya makosa sana zamani kabla niko sijaijua vizuri makeup. Nilikuwa tunajua makeup unanunua powder, unanunua labda foundation. Nilikuwa sijui hata kama concealer ziko tofauti. Yani inabidi ujifunze vingi, ujifunze kwanza bidhaa, ujifunze ujue uso wako. Yani ina vingi ndani yake. So vyote hivyo nitaelezea kwenye darasa langu ambalo naenda kuanzisha Sweethearts. Kwa hiyo mjiandae, nitaelezea vingi kuanzia 0 mpaka 100. Yani nitaelezea kiundani kama yani kama namfundisha mtoto. So hivyo ndivyo ambavyo natarajia kuwafundisha. So baada ya kucontour na highlight. Kuhighlight ni kufanya maeneo ya uso wako yaweze kuangaza zaidi ambao unataka yaonekane zaidi. Yani, yeah. Na mara nyingi tuna highlight sehemu zile ambazo zinapigwa na mwanga. Kwa hiyo kwenye kidevu kama hapo juu hapo kwenye midomo yangu wanaitaga cupid bone, hiyo sehemu ya juu ya midomo, kwenye muhimili wa pua, pia kwenye paji la uso na chini ya macho na pia huku chini ya mfupa wako wa shavu. Chini ya contour ambao umeweka. So actually makeup haina formula, but unaweza ukaanza na chochote na ukaishia na chochote. Ili mradi tu ujue technique, ujue kwamba unataka muonekano wa aina gani na unaelekea wapi. So unaweza ukaanza na foundation, then uka highlight na contour. Wengine wanaanza na kuhighlight na contour kisha wanapaka foundation juu. Kwa hivyo vyote ukishajua tu kwamba jinsi ya kublend, jinsi gani na yani unataka muonekano wa aina gani, unataka pua yako ikaeje, unataka shavu lako likaeje, unataka ukipiga picha itokeeje. Kwa hiyo makeup ina undani Sweethearts, na ndio maana nimeandaa ile darasa, kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye giza, na baada ya kujua hivyo vyote nikaona bora nikiandaa darasa itakuwa vizuri, wengi mtasoma vingi, utasoma kiundani zaidi. Kwa hiyo hutasoma ile rasharasha kama ambavyo tumezoea soma hapa kwenye YouTube. Yeah. So nitawapa maelekezo muda ukifika. So baada ya kuhighlight sehemu zile ambazo nimewaambia kwenye paji la uso na kwenye pua na chini ya mfupa wa shavu na pia juu ya mdomo na kwenye kidevu na kwenye paji la uso. Kwenye paji langu la uso si highlight sana kwa sababu paji langu la uso ni kubwa. Kwa hiyo sitaki lionekane sana. Kwa hiyo na highlight sehemu ndogo sana, yani kidogo, yani sivuki sana. Yeah. So baada hapo nimetumia banana powder. Nimetumia setting powder kuset zile sehemu ambazo nime highlight kwa kutumia concealer. Na concealer mara nyingi unapotumia, tumia concealer ambayo imekuzidi weupe mara mbili kwenye kuhighlight, na concealer ambayo imekuzidi weusi mara mbili zaidi ya ngozi yako kwenye kucontour. So nitaelekeza hivyo vyote, namna ya kuchagua concealer, namna ya kuzijua concealer, kuzijua bidhaa ambazo ni nzuri kwa ngozi yako. Nitaelekeza hivyo vyote Sweethearts. So baada hapo pia na highlight hapo chini ya mfupa wa shavu kama ambavyo unaona, na ukihighlight hapo inafanya mfupa wako wa shavu unaonekana una pop zaidi, yani unatokeza zaidi. Kwa hiyo unakuwa yani kuhighlight na kucontour inaupa uso wako shape nzuri. Kama kabla ya kuhighlight na kucontour uso unakuwa flat, unakuwa hauna shape. Lakini highlighting na contour ni wewe unaamua unataka uso wako ukaeje. Unataka uso uwe mwembamba, unataka sehemu fulani inyanyuke, sehemu fulani ionekane, sehemu fulani ijifiche. So ni wewe ambaye unaamua Sweethearts. Yeah. So baada hapo tunaendelea sasa. Naendelea na swali lingine. Lakini kabla hapo na set sasa contour yangu. Na set ile contour. Nitatumia sponge, hiyo beauty blender. Lakini pia unaweza kutumia
brush ya. So natumia kwenye contour palette yangu, natumia hiyo poda ya mtu mweusi ambayo imenizidi weusi mara mbili na set sasa. Lakini hakikisha unatoa kwanza ile poda ambayo imezidi kwenye sponge ili usipake poda nyingi, sweethearts. Kila unapochota product au bidhaa kabla ya kupaka usoni, ipumute kidogo ili uweze kutoa ambayo imezidi ili upake kiasi ambacho kinatakiwa. Yeah. So naendelea na swali lingine. Mtu mwingine amesema siwezi kutaja majina kwa sababu ya maswali nimeyachukua yameulizwa na watu wengi, yani na mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndio maana anauliza maswali kama yalivyo, na pia nahisi kama ni vizuri kuweka majina ya watu private. Yeah. So mtu mwingine kauliza, je, inawezekana kupaka poda peke yake bila kitu chochote? Kupaka poda peke yake bila kitu chochote inawezekana, lakini kumbuka kwamba haitoshika vizuri kwenye ngozi yako na pia haitoziba chochote kwenye ngozi yako. Kumbuka poda ni poda tu, itakausha kidogo mafuta na baada ya muda ngozi itarudi tena kwenye mafuta, kwa sababu hujapaka inavyotakiwa, hujaweka uzio ambao uzio ni primer, hujaendelea na process nyingine. So ina technique yake ya jinsi ya kupaka, maybe nitawaonyesha huko baadaye. So si shauri mtu akapaka, unaweza ukapaka, na kama unapaka poda paka ambayo ni nyepesi, zile setting poda inakuwa rahisi zaidi kwa sababu ni nyepesi, kwa hiyo haitotengeneza ramani ukitoka jasho na kuna njia yake ya kupaka. Unaweza ukapaka hivi hivi na ukakuta baada ya muda umetokea ramani usoni. So ndio maana inakuwa ngumu kushauri mtu apake poda kama poda peke yake, sweethearts. Yeah. So naendelea hapo. Baada ya kuset kila kitu, nachukua poda ya rangi yangu sasa na hiyo brush kubwa ya poda na piga piga usoni. Hii inasaidia kutumia njia ya kupiga piga, poda inaingiliana vizuri usoni vizuri sana, sweethearts, na pia inatengeneza, wanasema inatengeneza airbrush effect, yani ngozi inakuwa soft ukifanya hivyo. So naitumia hiyo poda ya rangi yangu na hiyo brush kutoa makali ya zile setting powder na concealer ambazo nimezipaka chini, na pia kusawazisha rangi ya uso. Na pia utaona kuna sehemu nyingine kama kuna maeneo, yani utaona makeup ukiwa umeanza kupaka inakuwa bado haijaseto, lakini kadri unavyozidi kukaa nayo ina seto vizuri kwenye ngozi, yani inatulia vizuri. So baada hapo napaka hiyo inaitwa bronzer. Guys, kuna tofauti kati ya bronzer na contour powder. So bronzer inakupa kama, nikielezea kwenye hii video itakuwa ndefu sana, tutaelezeana huko baadaye, sweethearts, lakini jua kuna tofauti kati ya bronzer na setting powder ile nyeusi, na una uwezo wa kupaka vyote kwa mara moja. Ukaanza na setting powder kama mfumo unaona nimepaka ile poda nyeusi kwenye contour, kisha nakuja sana paka bronzer. Na bronzer unaipaka zile sehemu ambazo umecontour, lakini sio kwenye pua, sweethearts, kwenye mashavu, kwenye paji la uso na kwenye jawline. Jawline ni taya, sehemu ya taya. Yeah. So naendelea na swali lingine. Mtu kauliza, seti ya makeup inagharimu kiasi gani? Hilo swali nimeliona mara nyingi, lakini sikulijibu kwa sababu siwezi nikakadiria nikasema seti ya makeup ina, sometimes nimejaribu kukadiria lakini ni ngumu kwa sababu kila kampuni wana bei zao na inategemea wapi unanunua makeup, guys. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe ukafanya research, ukaenda madukani ukaulizia labda kampuni ambayo umeitarget, labda kama umetarget MAC ukaenda kuuliza bei ya vifaa ya hivyo, au umetarget Flama ukaenda kuuliza, au umetarget labda Kariakoo unaenda kununua, nenda Kariakoo, basi jaribu kuzunguka maduka tofauti tofauti, mwisho wa siku utapata makadirio ya hizo bei. Lakini ukimuuliza mtu seti ya kitu fulani inaleta makadirio, labda kama mtu anauza bidhaa za urembo anaweza akakujibu, lakini kwa mtu ambaye hauzi inakuwa ngumu kukujibu hivyo. Na akikujibu sometimes anaweza akakudanganya, anaweza kukadiria kitu ambacho sio sahihi, au ukaja ukajua mbona huku imekuwa tofauti. Kwa hiyo ni ngumu kujibu maswali kama hayo, wapenzi. Yeah. So pia nimepaka blusher ni zile rangi za mashavuni, na baada hapo napaka hiyo inaitwa highlighter. Highlighter ni ule mngao ambao tunapaka mashavuni, na sehemu sahihi ya kupaka highlighter ni hapo naona napaka. Kwa hiyo napaka highlighter kwenye mashavu kama hivyo, kwenye juu, sehemu ya juu ya shavu langu. Na unapopaka highlighter usijaze highlighter, guys, na usisi, yani paka juu juu, paka brush usikandamize, paka juu juu, utaona inachora vizuri na kaa vizuri. Yeah. So mtu mwingine kauliza swali, amesema kama unaweza kupaka concealer badala ya foundation. Guys, kupaka concealer kama foundation inawezekana, lakini inawezekana iwapo kama
concealer ambao unataka kuipaka ni ya rangi yako, inafanana na rangi ya ngozi yako, sweetheart. Otherwise uwezi ukapaka concealer ambao imekuzidi weupe ukapaka kama foundation. Sorry, nimesahau kutoa mlio kwenye simu wapenzi. So uwezi ukapaka concealer kama foundation, concealer sio rangi ya ngozi yako. So kama ni concealer ni rangi, ina rangi ya ngozi yako, unaweza ukapaka. So baada ya hapo sweetheart, napaka sasa midomoni. Midomoni napenda kupaka, naanza na eyeliner, lip liner, unaweza kutumia hata eyeliner ya brown au any rangi yoyote unayotaka kutengeneza borders kwenye midomo yako. Baada hapo nitapaka tu lip gloss ambayo ina rangi kidogo, just kwa sababu nataka rangi ambayo iko neutral kwenye midomo. Tunaendelea na swali lingine, mwingine kauliza, je, concealer inakuwa concealer ni aina moja, je kuna aina moja ya concealer au ziko tofauti? Concealer guys, hakuna concealer ya aina moja. Hata mimi zamani kwa kabla sijajua makeup nilikuwa najua nikienda duka nasema tu nataka concealer. Nilikuwa nanunua concealer, hata ukiangalia video zangu za nyuma kabisa nilikuwa napaka concealer ambazo ni nyeupe. Guys, wanasemaga maisha ni safari. Mimi nikiangalia yani nilikotoka na ambako ninaelekea sasa, ambako nipo sasa hivi kwenye swala zima la makeup, nywele, yani nimejifunza vitu vingi sana. Kila siku inayoenda kwa Mungu najifunza kitu kipya zaidi. So concealer guys, zipo concealer tofauti kwa ajili ya kila aina ya ngozi wapenzi, na kuna njia ambayo unatakiwa ujue kwenye uchaguzi wa concealer. Concealer inabidi kuzidi weupe mara mbili, na kama ni nyeusi kuzidi weusi mara mbili, sweetheart. Na ina magroup, yani ipo kiundani zaidi, vyote nitafundisha kwenye darasa. Kuna magroup ya aina za ngozi, aina za rangi ya ngozi, yani vipo vingi kiundani zaidi. So nitaka kujibu maswali na pia kufanya hii makeup tutorial ambayo iko simple. Yani makeup tutorial ni sikutaka nikae tu niongee, so nikaona bora kwa nimefanya hii video ya makeup, basi niwaonyeshe, niwajibu na maswali ambayo yanahusiana na makeup ili msiboreke wapenzi. So thanks so much kwa ajili ya kuangalia hii video. Please bonyeza alama ya subscribe button na pia alama ya kengele ili uweze kuwa notified kila nikiweka video mpya. Asante sana. Please comment down below kama una maswali yoyote kuhusiana na makeup, and nitajibu kwenye video za namna hii. Bye bye. See you kwenye video ijayo. Bye.